Walisema nilikuwa na bahati. Familia yenye utajiri zaidi wilayani ilikuwa imenichagua. Mikono ya mama yangu ilitetemeka kwa furaha wakati wazee walihesabu pesa mbele ya mlango wetu. Lakini Mwangi mkubwa alipoinamia karibu, kiganja chake kilikuwa baridi. Baridi kuliko usiku ulivyostahili kuwa. Madeni mengine, alisema kwa kunong'ona, ni ya zamani zaidi kuliko upendo. Miezi mitatu ya ujauzito wangu, ndoto zilianza. Msitu mzito wa kivuli. Buyu lililojaa damu nyeusi hata iliimeza mwanga wa mwezi. Na sauti kutoka chini ya ardhi ikinong'ona, mtoto ni wetu. Nilimwambia Jabari. Hakucheka. Hakunituliza. Alikaa kimya tu. Kimya ambacho kiliniambia kila kitu. Ndipo nilipojua ukweli. Vizazi vilivyopita, familia yake ilifanya agano katika msitu mtakatifu. Ustawi kwa kubadilishana na damu. Na kila mzaliwa wa kwanza wa kiume katika ukoo huu hakumilikiwa na mama yake. Alimilikiwa na wao. Usiku waliponiongoza msituni, ngoma zikipiga polepole kama moyo unaosita, Mwangi mkubwa aliinua kisu na kuniambia, piga magoti. Nilimwangalia mtoto wangu asiyezaliwa na nilisema, hapana. Tazama hadi mwisho kupata somo zito. Subscribe na washa notifications kupata hadithi za kina za Kiafrika, masomo ya maisha halisi, hadithi za usaliti na uandishi wa hadithi wa kugusa moyo. Usiku wa kulipwa mahari yangu, ngoma za jioni zilisikika kama onyo ambalo hakuna mwingine aliyeweza kusikia. Upepo wa kaskazi ulipita kama roho isiyotulia kupitia kilima hewa, ukinyanyua vumbi jekundu la udongo na kubeba manongono kutoka kwa boma moja hadi lingine. Walisema nilikuwa na bahati. Jabari Mwangi, mwana wa ukoo wa watu wenye utajiri zaidi katika wilaya yetu ya Kilosa, alikuwa amenichagua. Mashamba ya familia yake yalikuwa yamejaa mahindi na muhogo. Ng'ombe wao walikuwa wanene kama wakuu, na kuta za boma lao zilikuwa mpya, zilizopigwa chokaa cheupe na kupambwa kwa michoro ya buluu. Mikono ya mama yangu ilitetemeka kwa kiburi wakati wazee walihesabu mifungo ya shilingi mpya mbele ya mlango wetu. Lakini Mwangi mkubwa alipoinamia karibu kufunga makubaliano, kiganja chake kilikuwa baridi zaidi ya usiku. Mahari hailipwi kwa pesa peke yake, alisema kwa sauti ya chini, pumzi yake ikienea harufu ya mnazi chungu. Madeni mengine ni ya zamani zaidi kuliko upendo. Asubuhi iliyofuata, niliingia boma la mumewe wakati wa vigelegele na maporomoko ya fataki zilizopigwa angani. Wanawake walikandika mafuta ya nazi kwenye nywele zangu zilizosukwa. Watoto walifuata kanga yangu, wakicheka. Tabasamu la Jabali lilikuwa laini, karibu la msamaha. Alisomea huko Dar es Salaam na alivaa elimu yake kama ngozi ya pili, lakini baba yake alipozungumza, alishushia macho yake kama kijana mbele ya mzee wa ngoma. Mwanzoni, ndoa ilionekana kama ziwa Victoria, pana na inayoweza kupita kama mtu akiheshimu kina chake. Niliamka kabla ya alfajiri, nikafagia ardhi nyekundu na kuisalimu madhabahu ya nyumba kama desturi ya Kizaramo inavyohitaji. Hata hivyo, niliepuka kutazama muda mrefu sanamu zilizochongwa zilizopangwa katika chumba cha ndani, mifano ya eboni yenye macho ya konokono waliong'aa. Kila jioni, wazee walikutanika huko, manongomo yao yakiwa ya chini na ya mdundo, kama nyuki ndani ya kimbilio la mbuyu. Ilikuwa katika miezi yangu ya 3 ya ujauzito ndoto zilipoanza. Niliona msitu uliotuama katika kivuli, miti yake iliyopotoka kama mizizi ya bustani ya mango ya kale ng'ambo ya mto Ruvu. Buyu lilikuwa likimlala miguuni mwangu, lililojaa si divai ya mnazi, bali damu nyeusi hata ilikuwa inaimeza tafakari ya mwezi. Nilipojaribu kuondoka, mizizi ilizunguka vifundo vyangu. Sauti, si ya mwanaume wala mwanamke, ilinung'unika, mtoto ni wetu. Niliamka na kanga yangu iliyoloa jasho. Nilipomwambia Jabari, hakucheka. Ukimya wake ulikuwa mzito zaidi kuliko dharau. Hatimaye alisema,
Kila familia ina historia yake, Zawadi. Historia zingine zinadai uaminifu. Uaminifu kwa nini? Nilisisitiza. Kwa nani? Aligeuka. Unabeba mwana wa kwanza kwa kizazi. Baba yangu anaamini mila fulani lazima zikamilishwe. Ukweli ulijifunua kama nyoka wa mchanga ukijitanua kutoka chini ya mawe ya joto. Vizazi vilivyopita, ukoo wa Mwangi ulifanya agano katika msitu mtakatifu ng'ambo ya kijito cha kijiji cha Kilimahewa. Badala ya ustawi usiokatika, ardhi yenye rutuba, mvua nyingi, mifugo inayoongezeka, walitoa kwa walinzi wa roho za mababu kiapo cha lazima kilichotiwa muhuri kwa damu. Kila mzaliwa wa kwanza wa kiume angekuwa amewekwa wakfu, aliyetiwa alama kiroho kabla ya kuzaliwa, kutumikia kama chombo na mlinzi wa bahati ya ukoo. Hakuna mtu nje ya ukoo aliyepaswa kujua. Ulijua kabla hujaoa nami, nilisema, sauti yangu ikiwa inatetemeka kama unyasi katika upepo wa Rufiji. Nilidhani ningeweza kumaliza, Jabari alijibu, maumivu yakiua utulivu wake kama ardhi kavu mwezi wa Agasti. Lakini mti hauepuki udongo unaoulisha. Baba yangu angenikatalia. Ukoo ungeharibika. Kila kitu tulichonacho kingegeuka kuwa vumbi. Na mtoto wetu? Niliuliza. Je, yeye ni udongo wa kupanda hofu? Siku zilizofuata zilionekana kama kusubiri mvua za masika. Wanawake wa boma walitazama kwa macho ya kupima. Mwangi mkubwa alitembelea chumba changu machomozi, akiacha hirizi zilizofungwa kwa uzi mwekundu wasisali chini ya mto wangu. Mwanamke anayelinda heshima ya mumewe anajilinda mwenyewe, alionya kwa upole. Ukimya ni paa juu ya kichwa cha familia. Lakini nilikumbuka msemo wa bibi yangu, methali ya kigogo aliyoibeba kutoka katikati mwa Tanzania: paa linalomdondoshea damu, nyumba tayari imevunjika. Usiku uliowekwa waliniongoza kuelekea msitu mtakatifu. Ncha njia ya kusini iliangaa chini angani. Ngoma zilipiga polepole, kama moyo ukijaribu kuamua kama utaendelea. Jabari alitembea kando yangu, mkono wake ukitetemeka dhidi ya wangu. Katika uwanja wa madhabahu, wazee waliunda mzingo. Katikati kulikuwa na jiwe bapa lililotiwa giza na miaka ya sadaka, jiwe lile lile lililokuwa limepokea damu ya vizazi. Mwangi mkubwa aliinua kisu cha sherehe kilichochongwa kwa alama za kale zaidi ya pwani ya Kiswahili. Piga magoti, aliamuru. Nilihisi mtoto wangu akisogea ndani yangu, mwepesi wa udhaifu wa kusisitiza, kama kipepeo cha jua kikijaribu mabawa mapya. Hofu ilipigia kelele kupitia mishipa yangu, lakini chini yake ulichomoza kitu imara zaidi, hasira iliyonolewa na upendo. Hapana, nilisema, sauti yangu ikipasua ngoma kama panga kupitia nyasi ndefu. Vilio vilienea. Mkono wa Jabari ulisiuma zaidi. Zawadi, tafadhali. Unaniomba nimpe mtoto wangu vivuli, niliendelea, nikistaajabu mbali na jiwe. Ustawi unaolisha damu ya kizazi kijacho si baraka, bali laana. Kama utajiri wenu unategemea hofu, acha ufe pamoja na hofu. Kisu kiliangaza mkononi mwa mzee, lakini kabla hajahamia, nilichukua jubu la maji ya ibada na kulipiga dhidi ya madhabahu. Lilivunjika, maji matakatifu yakitiririka ardhini. Msitu ulijibu na upepo mkali hadi mienge ilizimika. Miti iliugua, jiwe bapa liligawanyika katikati kama ahadi iliyovunjika. Wanaume walijikokota na kupiga kelele. Mwangi mkubwa alianguka magotini, kisu likidondoka bila manufaa kwenye nyasi. Alfajiri ilipofika, ng'ombe wa boma walikuwa hawana utulivu na uvumi ulianza kusambaa kote Kilimahewa. Mavuno yatashindwa, wengine waling'ong'one. Ukoo utapoteza hadhi yake, mvua itakataa kuja. Jabari alisimama mbele ya wazee na kuzungumza kwa sauti ambayo sikuwa nimewahi kusikia, imara, isiyonyenyekea kama mbao ya mkongo. Kama bahati itaondoka kwa sababu tunakataa damu, basi haikuwa bahati kamwe, alitangaza. Watoto wetu warithishe mikono safi. Tuliondoka Kilimahewa wiki hiyo, tukibeba kidogo zaidi ya matumaini na wasiwasi. Tulihamia Moshi, mahali ambapo mitelemko ya Kilimanjaro hunyakua mwanga wa kwanza kila asubuhi na hewa ni baridi na imejaa mwanzo. Baada ya muda, shida ilituzuru.
Shamba lilipambana msimu wake wa kwanza, kazi ilikuwa haba, lakini amani pia ilikuja, thabiti kama mlima. Mwanangu alipozaliwa, kilio chake kilikuwa angavu na kisichobebwa mzigo, kama mwito wa tai wa samaki juu ya mto Pangani wakati wa machweo ya jua. Na nilijifunza kwamba agano la hatari zaidi ni ukimya, kwani hufunga walio hai kwenye makaburi ya wenye hofu. Piga like video ikiwa umejifunza kitu.